vipi? Nimekwambia kipindi cha kazi tu sio mapigana pigana simu. Mimi nipo kazini. Siku zote mimi nakujaga usiku nikitoka kazini. Sasa huu mchana mchana inakuwaje? Tatizo nini? Yaani paka nimekupigia simu ndio kuna tatizo kubwa sana. Haya, kuna nini? Kuna nini? Yale mambo yetu tumefanya yote kumbe sijui imekwaje kwaje imerekodiwa na kuna mtu atakaachia. Nini? Anatakaachia kwenye mtandao. Unamaanisha connection yetu? Ninapokuambia hapa inahitajika milioni 10. Yaani hata sijui unafanyaje. Yaani nimechanika kupiga picha, nani katupiga picha lakini sio chagua wewe ile guest. Sio mpango. Hayo sio kuyajadili. Hebu angalia hichi. Haya, angalia namna hivi sisi hapa hivi tutaonekanaje sisi hapa tukienda. Kaka mimi na mwenzio naomba tafadhali usi post hiyo connection ndugu yangu. Milioni 10 wapi ndugu yangu? Kwa hiyo ina maana haiwezekani mpaka milioni 10. Bro sikia mwanangu, sikia. Peleka mzigo mjini. Nasema hivi, peleka mzigo mjini. Kwa sababu mimi nikitoa milioni 10, ngoja kwanza sikia, sikia, wacha. Nikitoa mimi milioni 10, mtataka milioni 10 nyingine, mtataka milioni 10 nyingine. Sasa bora mzigo uende, kelele zitapigwa wiki baada hapo tuendelee na maisha yetu. Peleka mjini. Kwanza mimi tiba 100 sina. Pili huko ndani mwenyewe unaona video ina maujuzi. Peleka mzigo mjini. Uende. Mimi. Kwani sasa unafikiria namna hivyo sisi mimi nakuaje kwetu mimi? Kwenu wapi? Sasa mimi familia yangu ikiona na sifu una nini? Familia inafanyaje tumezaliwa bila nguo wote? Kuna kipya? Mzigo uende.